sasa tumupeleke nyumbani asikuja kusumbua Ruto 2022. Mzee ni babako nyumbani. Unaona vile huyu mtu amenitukana. Wewe mtu mkigumuno, wewe mtu mjiga sana. Ah, namna gani bwana? Raila Odinga hapana size yako. Let's leave him. I can kick his head. Circumponiously. Tusikubali kuambiwa Wakenya wa sozane, tuweke wananchi chuki, watu wapigane, damu imwagike na mali iharibike. Wanyeri mtakubali huyo mtu akuje aharibu kazi? Kuna kitu kama hiyo wacha hiyo. Wewe usinete hiyo kisirani yako. Just shut up when an intelligent man is talking. Have to calm down. No matter who you are. I know you have liquid intelligence, so you may not fathom what I'm talking about. Yeye ndiye aliiba pesa yetu yote akatuacha chini. Yeye mwenyewe ameiba hope yetu. Ameiba future yetu. Hii ni mashujaa kweli wa malalamiko. Watu warudi makwao. Huyu deputy president anaitwa William Ruto. Ana ushenzi, ana ujinga na ana madharau. Na nyinyi mtaona ile vumbi ambayo tutamweka. Nikiita watu nyumbani wanalalamika. Nikienda kanisani wanalalamika. Nikienda kutoa matoleo kanisani wanalalamika. Nikipatia mtu pikipiki ama bodaboda wanalalamika. Shut the fucking fuck up. Mnajua mimi nashindana na hao watu wadosi wengi. Na saa hizi wamekasirika na mimi. Saa hizi ameshika makende, ameona imejaza mkono, anataka kudharau nayo baba. Allah. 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 You're not the only dude. You're not the only dude with a perfect dick. Children! Let's journalist! Let's journalist! Let's journalist! Vijana, tuache mjadalati. Nasema, tuache mjadalati. Na kama hupendi bangi, we ni mtoto wa shetani. Atana nao. Atana nao. And I want to tell them, we are ready for that contest, my friends. Mimi sina shida na hiyo. Mbako njus nyesewe. Mr. Pangwe, Mr. Pangwe, Mr. Pangwe, Mr. Pangwe, Mr.